utaratibu sasa ya kanisa, hata wale watoto ambao wanafundishwa kipaimara wanapata mafundisho, alafu baadaye ndio wanawekewa mikono wakiimarishwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na Yesu alifanya hivyo baada ya kuwafundisha. Si kwamba walikuwa wamefikia utimamu hasa hasa, lakini baada ya mafundisho yake na yeye kumaliza huduma yake, ndipo wale watu wakaidhinishwa zaidi na kutiwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kufanya kazi. Kwa hiyo la msingi ambalo nataka tulitafakari na kulifanyia kazi kwa saa asubuhi hii ya leo tunapoanza tena vipindi vyetu, kwamba muda wetu huu tuliokuwa hapa tunaokuwa nao hapa chuoni sio muda wa bure, na sio kwamba tunapoteza muda. Inawezekana tunaweza kuwa na mentality kama ya huyu niliyemtaja, kwamba yeye kafundishwa na Mungu na hana haja ya kupita katika vyuo na shule. Ni nafasi nzuri ambayo mimi na wewe tunalitazama kanisa katika mapana yake na marefu yake, tunatazama huduma zetu kwa pamoja, tunatoka tunaenda kufanya fieldi huko kwenye mitaa yetu, tunarudi tena, tunaambizana, tunapeana mitihani kama wanafunzi wa Kristo walivyofanyika wakiwa na Kristo. Shukuru Mungu kwa sababu tumefungua tena chuo ambapo sasa tumeanza tena masomo yetu. Tunamwomba tu Mungu atusaidie ili tuende na walimu wetu vizuri, maana mahali hapa tunachukua maarifa na haya ndio yatakayosababisha tuweze kuwa na dayosisi nzuri katika kanisa letu Anglikana kwa dayosisi ya Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Amen.